Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Langu jina ni Mohamed Hamisi. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mpaka saa 3 asubuhi ya leo ni maeneo machache hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Picha za anga zinatuonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Mikoa ya Kigoma, Rukwa pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Njombe kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya Rosario yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Nyanda za juu kaskazini mashariki unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Magharibi mwa nchi yetu hususan katika mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi hususan katika mikoa ya Singida na Dodoma inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Mpaka hapa kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.